Mambo TV Swahili imeamua kukuongezea siku moja zaidi, wewe mtazamaji wetu mpendwa, wa kuangalia na kufuatilia tamthilia nzuri uipendayo ya Uhuru na GharamaZake. Ajit, why are you playing with my feelings? Kumbuka dini zetu ni tofauti. Nasitaki kusikia unaoa ndoa ya bomani, na ukioa ndoa ya bomani sina radhi na wewe. Unaanza kunikoromea ndani ya nyumba yangu, utafikiri wewe ndio mwanamume wa hii familia? Niache. Hivi mnashindwa kuniheshimu mimi, basi hata ofisi yangu. Kweli? Mimi ni mkeo. Naomba heshima yangu tafadhali. Please tell me. Nataka uniambie sasa hivi. Shut up. Now I got. Kuanzia tarehe 3 mwezi wa 8 2020 itakayoonyeshwa kila siku ya Jumatatu hadi Jumamosi saa 3 kamili usiku. Huyu ni mke wangu mimi. Ataishi kwa kufuata misingi ya dini na yale ninayotaka mimi mume wake, full stop. Ningekuwa mimi baba yako ungenifedhesha. Hapa hapa Mambo TV Swahili. Pekee.